Gola. Gola. Twende mbele. Hapo kwa Kiswahili. Niko ni mbele. Tuna pasula tunaenda. Injo vira sasa. Kuna shida umoja wa wakongomani huu kunaonekana katika shikongo hii. Tunaiwa hii itakuwa mwisho kabisa. Kuonesha wakongomani kama hakuna tena adui hapa Uvira. Adui mwenye anabakia na bakelia Goma. Anabakia, atakai bakia nyuma tunaiwa gisi tutatenda na jeshi la wazalendo muungano. Unaungana. Mwana. Kuna tatizo. Taendelea kufanya kazi. Zalendo huo. Uvira hii yuko humo ndani. Tunasubiria mpaka wakati ya mwisho. Hakuna shida. Mimi ndio wao watangazia. Tunamaliza ya pale, asante. Jamaa mzee. Okay. Nilikuwa naomba msamaha.